Twangu, si unajua hii life venye watu wanaishi iko tofauti sana mazee. Kuna wale wasi wanazaliwa, wanakuwa, wanaenda shule kusoma, mwishowe wanatafuta kazi mazee. Wakishazipata kazi mazee, wanachapa kazi and then what? Pesa inakuja baadaye mazee. Alafu kuna wale watu wenye wanazaliwa tu hivyo pap ndani ya pesa man. Kilichobaki ni matumizi, kuitumia tu. Juma the Pinboy ndo boy wako mazee. Niita Young Vito kule mtaani, the voice of young people, mouthpiece ya hustlers man. Na niko hapa tena na episode moja tena kali noma. Track inajita Pattern. Songea na hiyo Pattern kutoka kwa Breeder akiwa na Crisper, yule jamaa ndovu ni cool, na boy wetu mkurugenzi wa jiji mwenyewe, Trio Mio man. Track ni moto, imedrop leo na tunataka kuibreak down mazee. Mistari zimeenda shule and then si unajua ni hip hop ambayo iko fused na gengeton kiasi ndani. Tamu kama nini, tamu kama sali, na unaambiwa kama ni tamu na ilamba man. Video iko poa and then track nakuletea ile ka Friday vibe man, and then iko dedicated to mademu wa supu mazee, mademu wa rembo man. Kama uko mrembo basi hii track ni yako. Kama ujawahi jua kuwa uko mrembo, hebu jiangalie kwa kioo. Huyo mtu mwenye umeona kwa kioo ndio wewe. Kani sura mbaya Mungu ndiye alikupatia mazee. Mpe shukrani for that. Na kani supu, big up for you to yourself man. Jiklapie. Bang, skiza the track man. Eti baby unanibamba, venye ume nataka usonge tu na hiyo pattern. Hiyo pattern venye unakuja tu hivyo kani kutembea, unatembea ta ta, nyuma inatingika ba ba, ndio hivyo maze. Hiyo pattern tu, sikia. Unani baby, unani baby, unani bamba. Ukisonga na hiyo songa na hiyo songa na hiyo pattern. Jukila design na banjuka inani mata. Meza guza wapi tu vidoles na niwasha. Yani ile design yoyote, yani ikishuka hivi ngoma yote ki drop hivi, yani venye dema anacheza, yani na bamba msee. Anasema niguze wapi juu mikono tayari zinaniwasha. Mambo gani Breeder man? Songa na yo songa na yo pattern, songa na yo songa na yo songa na yo pattern. Jukila design na banjuka inani mata. Meza guza wapi tu vidole zinani washa. Songa na yo songa na yo songa na yo pattern, songa na yo songa na yo songa na yo pattern, songa na yo songa na yo songa na yo pattern, songa na yo songa na yo songa na yo pattern. Kibuzo kibanjuka mibaki nimezuba. Kwanza joki shika kuta na ukiwind vile inafaa. Weni softi na manga, weni soshi, weni star, weni msafi kila saa. Dunga mtoto ni msafi kila saa, anadunga ka crop top hivi na ndani hakuna bra. Hewa iko clean, hewa iko safi, kila kitu na breathe mazee. Anaambiwa venye huo na dance tena ukishika ukuta. Mambo gani Breeder man, mambo gani? Oh, vitu zingine tutaji, sikiza ngoma na ujenjoy mazee. Juma the Pinboy, I hope umesubscribe. Oh yeah, subscribe man. Na utulie. TikTok, ebu zungusha no stock. Chani yako na lalisha ndo inafanya unani stock. Siati nini si umevisha nda kuingiza ndani box. Tunde chini katikati then peleke to the top. Iti chali yako na lalisha ndo mano unani stock. Kula mahali unanitafuta tafuta hivi na macho. Hizo vitu zitadarwa. After kudarwa zikublwe. Zimangwe. Zifinywe. Zi? Then mtoto mwenye yuko kwa hii video pia ni mnoma mazee. Okay. Oya. Vitu ni just a minute. Nasema just a minute. Kama nikupe kitu tafanya ukuwe chizi. Amini usiamini swangi chali hivi hivi. Meza garamika wesema unataka nini kani shot. Mecha amini siamini. Usione tu niko chali hivi hivi. Naweza garamika ka. Oya. Anaweza pimp mtoto, na unajua siku hizi maboys mazee. Ukisha ukipimpiwa, ujue kila kitu lazima itoke bana. Oya, maboys wangu mtaani, acheni kulalisha mazee. Kama uko na manzi, mpimp. Aache kutafuta watu wengine huko nje ambao watampimpa, then mwisho ampige kunimba. Are we together yo? Skiza breed. Pewa, mzinga, pewa, tesa, never, after, lewa. Mashani hakuna time ya kulemewa, na umetoa mpaka ndula kwani weni Cinderella. Na baby unani baby unani baby unani bam.
anapewa kila kitu anataka, mpaka vinywaji mazi, hadi analewa. Eh? And after hivyo kulewa nini, ni watu wanaruka, ni tamasha mazi, hakuna kweti. Oya, oya, tata kike, kaeni rada, huko nje kuna mafisi mazi. Taka tu vitu za kukula, and then mademu wa siku hizi budu. Wanapeana, utadhani hizo kitu hiku, si yao yani. Dang! Sana sana mademu wa yuni mazi. Dang, siku hizo nagawa vibaya sana me. Sini yao, wakipeana ishu yiko wapi mazi. Oya, lakini mtumie king outside there mazi, dunia ni mbaya me. Lazima ujitahadhari man. Okay? Na yo pata njukila design na banjuka inani mata meza guza wapi juvidoles na niwasha songa na yo songa na yo songa na yo pata songa na yo songa na yo songa na yo pata njukila design na banjuka inani mata meza guza wapi juvidoles na niwasha songa na yo songa na yo songa na yo pata ndovu kuu anakuja na verse 2 man songa na yo songa na yo songa na yo pata songa na yo songa na yo songa na yo pata songa na mruru mwenye uko kwa hiyo video ameiva yo. Songa na tempo fanya tembo inakazana. Tempo shesika tembo inapepana na banana. Iki songa na tempo. Unafanya hadi tempo anakazana. Mrembo shesika tembo amebeba hadi banana. Anajita tembo mazembo. Mimi nilikuwa nadhani tembo ni yule boy wa TZ peke yake. Oya maboys wangu wa TZ. Huku Kenya pia tuko na ndovu mazee. Ndovu kuu. Oya, sikiza mistari za mse. Dile na fika jana oi wako kule vako hiri lezi fanana kuna vile na shangaa ukienda chiti ukiniita kwako siezi delay umeniita leo lakini mimi nitafika jana mambo gani ama umemuita leo lakini yeye alifika jana ujebana travel na time maze hey okay ndovu kuu maze kaboi wako kama mengebia huko mali yake inakulwa tu maboys wangu maze tuko kwa shida boy child dem. Madem siku hizi wanataka kila kitu mazi. Wanataka pesa, wanataka wapimpiwe, mavazi, nini, magari, nini, itukaa hizo mazi. And then after hizi kutoa hizo vitu zote, siti we peke yake ndo utapewa hiyo kitu mazi. Damn! Jamu mwingine bado ndiye anakula. Kosa man. Siamini jepanga vinyo unakami sielevu kona nini uundeka nimezubana misijui kani majini nakufota very loyal ni kama mini watini riswa ni mashetani ni kaumeni laani riswa chitabu gani biblia ama korani jamana kemi mashetani kwa mademu kwa hiyo demaze eti riswa umenishika na vitu hata sijui ni nini majini ama mashetani ama umeniwekea madai wakamote hapa riswa zitoke jamaa mechizi yani kwa demu tete kiki anampip na nataka kumpiga mba mambo gani excuse me na kutua na nafika ni mtihani katika na ugwa mapepo na basi wendo kuhani kuna mtu leo na lala ndani si unajua kuna vitu mbili ziachani ndo napenda hiyo flow mazi kuna mtu leo na lala ndani kuna vitu leo ah lazima tu rewind hapo mazi hapa medidisha man hapa medidisha yo skiza crispa meni laani riswa kitabu gani biblia ama korani tiswa na kutua na nafika ni mtihani katika na ugwa mapepo na basi wendo kuhani kuna mtu leo na lala ndani si unajua kuna vitu mbili ziachani ndo huku na msitu si unajua ni gani akiwalai mbio za nyani leo zinaishia jangwani eti kuna vitu unajua zizi aziachani mazi yeah? Eti ndo huku na ile msitu si unajua ni gani mambo gani ni msitu gani wazi ambaye achane na ndovu kuu msikize hiyo baby unani baby unani baby unani bamba ukisonga na hiyo songa na hiyo songa na hiyo pattern jukila design na banjuka inani mata meza guza wapi juvidoles na niwasha songa na hiyo songa na hiyo songa na hiyo pattern songa na hiyo songa na hiyo songa na oya mkurugenzi wa jiji boy wetu Treumio anakuwa maze anamua kumaze anakaa maze nafasi ya tatu hiyo sikiza venye udogo anachana man udogo ni mnoma mimi nishamkubali mimi namuita the Kenyan Jay-Z because ikikaa mtuma mbona pesa venye huwa na drop hizo bars maze sikiza sasa this time round anakuja kama fisi moja maze na bado ni miyangu man huyu jamaa shapitipata hata ID kweli eh
And sitaki kuingia hapo. Talent iko juu maze, na hiyo talent tunataka. Imeweza maze, sikiza triumio mana, na kama na vasi. Yo partan, jukila design, na banjuka inanimata. Meza guza wapi, juvi dollars na nipasha. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Songa na yo partan, songa na yo tempo. Hagandu ila mata, sura chewa rembo. Songa na yo partan, songa na yo. Anasema, haga ndo inamata, man. Mkia ndo inamata, man. Oya, nyashi ndo inamata, man. Hiyo sura, achewa rembo. Uzuri wa mwanamke siku hizi. Tako. I'm sorry for that, man. Oya, forgive my manners. Lakini uzuri wa mwanamke siku hizi kwa nyuma. Ni mwanamke mwenye anatembea na mali zake zote kwa mwili. Kuna bagi ingine huku nyuma. Unambiwa hiyo sura. Achia hao ingine wanajivita warembo. Sikiza tu. Kamati japani ni mzi wa mjango. Kuvu za kasavu umezoea watopoteto. Mundu stami na zami na mwaka jeshu kwa nini. Kupa zami na zami na kasha kira na mini. Kizi donzi na swangi na kujichocha lakini. Anakuambia anakuja na nguvu za mhogo man. Umezoea za watu zile za potato. Za nguashe. Ama za nini. Jamana kuja na nguvu za mwako maze. Damn man. Sikiza trio yo. Andika tandika topokoto na chini ai. Soche rangi ya ngozi kudanganye. Light skin but nacheza kama ngolo kante ni jipu. Anakuambia, anamwambia mrembo usiache rangi ya ngozi kudanganye. Ye ni light skin lakini kikam to game. Anacheza kingolo kante maze. Si unajua ngolo kante. Oya mafansi wangu ma Chelsea wapi mkaona man. Ngolo. Yani amebeba midiote kwa kifua chake mazi. Jamaa nasema rangi ya skin color isikudanganye. Anakaa na rangi ya tao. Lakini game kama Ngolo Kante. Hapa speedy mia mia man. Oya. Senzetu. Pate, nikilalisha ijai happen. Mashete lazima istay sharpen. Kuhiri kukata kata madranya. Nafanya vile nataka. Nafanya madema nyanga. Flipaka usakanya panya. Mafana muna ngangana. Kuchanga mshike guarana. Zini madom periyonto na mwaganga. Soma na yosa. That's a diss man. Anasema nyi mafala muna ngangana. Tundio kuchanga changa mavitu. Ndio mpate ka Del Monte. Oh, unajua na mwaka vitu gani ndo wanatembea nazo. Alana nakuambia mashete yake lazima ikate vitu maze. So like, ina stay sharpened man. Hakuna kutu. Bamdogo mambo gani maze. Oya, uja maa. Wacha disionge maze. Songa na yo partan, songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Jukila design na banjuka inanimata. Meza guza wapi juvi dollars na nipasha. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Songa na yo, songa na yo, songa na yo partan. Inanibamba ukisonga na yo, songa na yo partan. Jukila. Toto ni touch screen maze. Rangi ya tao. Tutri amekwambia yeye ni rangi ya tao lakini si confuse na wengine basi ngemi yake ni Ngolo Kante mambo gani tree yap ndo hivyo maze Juma the Pinboy ndo YouTube channel una subscribe na unatulia vitu kama hizi zikidrop unakuwa wa kwanza kupata maze sawa man ni msimu gani wa Christmas so kitu ya kufanya kwanza kwa wale unaowapenda maze wapatie kazawadi man Ndo hivyo maze, ukipenda mtu, muonyeshe kwa vitendo maze. Juu, kuna siku moja utakuacha, utabaki unajuta, dienda mara nini, hata siku mpigia asante, hata siku mfanyia nini maze. So, akiwa bado hai, muonyeshe mapendo maze. Sawa, Young Vito in the mouth of here maze. Jenjoy man, Christmas. Sawa, raha unajipa mwenyewe, mouth of here yo.